principal ananijua kweli. Ananijua. Ashaona babangu. Anakuambia mimi ningekuwa babangu na muinua hivi. Na kwanza fanya babangu wako na kimwili hivi. Na muinua hivi. Tu principal ajui babangu. Walai. Na kwanza babangu ni tendency. Hey. Ameguza. Okay. Dad. Imagine uyo principal ananifukuza shule. Principal ananifukuza shule juu ya school fees. Principal? Principal? Ananifukuza shule juu ya school fees na nywele yangu na viatu. Huyo ni principal mgani hana akili? Sio principal tu mmoja huyo mwenye amekuja juzi. Mmoja gani? Haoni tuna shape the country. Imagine. Haoni juzi hapa bwana president akafukuza kila minister wa serikali. Huyo principal must go. Huyo lazima aende dad. Umesikia? Sasa wacha nikuulize. Kama principal, kama cabinet secretary ya education ameenda. Sasa principal ni nani? Anakufukuza namna gani? Anataka kumsalimie. Anataka kumsalimie. But dad afanye huko na kimwili. Unamwona hivi. Anakufukuza au? How? Ananifukuza imagine. Mimi ni jensi, nitaendaje kama nimenyoa nywele? Na ndio nilisema jana. Bwana president jana ndio tuna rule nchi. Sasa anataka kunirule aje dad. Ndio. So president alifukuza chui, akawacha agini. Chita kwa office. Alafu. Hebu tuende hapo na lazima nisalimie huyo principal wenu. Akujue, unajaja kuona mwili yako. Yes. Lazima ni jensi. Atajua mimi ndio chief jensi. Huyo tunamchoa. Mimi ndio chief gen what? Gen C. Mimi gen C lazima nikae venye nataka. Si ndio ndani kama nimenyoa nywele. Tunalipa school fees time tumetaka. Si ndio? Tuende. Lazima step down. Si ndio? Imagine. Let's go. Tumsalimie kabisa. Twende tumsalimie. Choke. Hii.